biz na ole musondoro. Hapa nakwambia kazi yangu ni kuingia mashinani, nikiangalia zile biashara ambazo zimenoka, zile zimenoka huko mitaani na wenyewe hawatangazi. Siku ya leo nimefika Sika, nika kwa wasee wanajiita Kenya Poultry Incubators. Kazi yetu ni gani? Kazi yetu ni kuuza incubator. Kwanza majina yangu ni Robert Kenya. Ndio. Watu wanajua robot wa incubators. Ama robot wa hatcher. Sisi tunadeal na incubators. Incubators ni ile machine ambayo unaweka mayai, and then all of a sudden after 21 days unatoa siku za faranga ambazo unaweza alisha ama unaweza uza na unapata pesa yako. Sasa katika hii biashara mwambie kuna mtazamaji pale ambaye ako na pesa kwa mfuko lakini hajui anaweza invest namna gani. Yes. Sio? Sasa naomba hii mtu yangu ya kamera atufuate utuonyeshe vile hii mashine inafanya kazi. Sawa sawa. Mtu ya kamera. Uende. Yes. Hiyo hizi mashine. Hizi ni mashine kubwa. Tunaanzia hapa. Kuna mashine mtu ya kamera kuja hapa. Kuna mashine aina mbili. Kuna zile mashine ndogo kama hii ni ile mashine ndogo. Hii sasa ni ya mkulima mdogo. Hii ni ya mkulima mdogo. Inabeba mayai ngapi? Inabeba mayai 60. Pia kuna hii inabeba mayai 60. Tofauti ya hii na hii ni kwamba hii haipidui mayai. Wewe mwenyewe ndio unapidua mayai, lakini kwa hii yenyewe inajipidua mayai. Hii tunaiita full auto, hii inaitwa semi auto. Sasa kusema mimi ni mkulima mdogo. Nimeona hii semi auto yenye itakuwa naamka kila siku na geuza mayai. Unageuza mayai. Hii ni kama pesa ngapi? Hii inakuwa 12,000. Hii inakuwa 18,000. So kwa hivyo nilikuwa na 12,000. Yes. Niko na mahali na siku umesema ni ngapi? Hiyo ni 60. 60. Yes. 60. Yes. 60x. Yes. So hapo uko na kuku 60. Uko na kuku 60. Umeanza biashara yako. Umeanza biashara. Kwa hivyo wewe ambao unatazama, sio unaona ni rahisi. 12,000 uko na vifaranga 60. Vifaranga 60 na kifaranga moja ni kama pesa ngapi? Kama shilingi 100. Kwa hivyo hiyo ni kama 6,000 after 21 days. Uko na 6,000. Kila siku 21 uko na 7,000. Na sasa ukitaka kulea hizo kuku uziuze, unaweza rea hizo kuku ama unaweza ziuza. Ama uza mayai. Unaweza rea hizo kuku zianze kumtagia mayai. Good. Kwa hivyo unajionea. Usiseme hati hakuna kasi. Ukiwa na 12,000 ile ya chama ambao mnatoa, unaweza kuja Kenya Poultry Incubator hapa Thika, ununue hii ya shilingi 12,000 uanze. 18. Ama hii 18,000 ambayo inageuza mayai. Ambayo inageuza mayai yenyewe. Usonge mbele. Kutoka hapa tuko na mingi, kuna hii kubwa. Hii ya mayai, hii ya mayai 128. 128x. Na hii pia ni automatic. Inageuza mayai. Inageuza mayai kila kitu inajifanyia. Mtu wa kamera karibu. Kutoka hapo tuko na hii ya 300. Hii ya ya mayai 300. Hii inaitwa Robotech. Ambapo unapanga mayai wako, unapanga mayai hapa. Na of course ziko mingi. Kuna 400, kuna 500, kuna 600, 700, kuna 900, kuna 1000 kama hii. Inabeba mayai 1000. Inabeba mayai 1000. Ukiweka mayai yako hapa ukipata mayai yako, badala ya siku 21 unapata faranga 1000. Wow. Wow, mtazamaji yangu unajionea. Kwa hivyo usiseme ati hakuna biashara unaweza fanya. Biashara ni mingi, biashara ni mingi. Kuja Thika, Kenya Poultry Incubator Suppliers. Wapo hapa Thika hapa karibu na Hampton Towers, karibu na Mathai Supermarket. Hampton Towers karibu na Mathai Supermarket. Kama unaweza piga simu. Wapo unaweza piga simu, namba yetu ni 0710530121. Ama unaweza tembelea katika mtandao www.kenyapoultryincubatorsuppliers.com. Karibu sana. Yes. Tangaza biashara na Ole Musondoro. Asante sana ndugu yangu. Asante. Umekunywa chai? Mimi nitakunywa. Nenda ujibanie.